Kwa Raila ama kwa Ruto. Namna hii. Lakini simheshimu baba. Baba lazima tuheshimu yeye. Lakini wakati imefika hata baba aseme mimi naenda nyumbani. Sikila mtu anaenda retire. Lakini mimi nataka baba asaidie mimi niende pale. Wakati mwachako God body kucha. Mimi bado niko kwa upinzani. Kabisa. Kono. Kura imeenda vile imeenda, lakini Mungu wetu yuko. Mimi nimebaki hapa nitapigania wa Kenya, sitaenda kuombaomba teo nipatie kazi. Kazi mimi naomba nyinyi, si ndio? Ndio. An apenjo uni uduwa mi ati 2027. Why you act on Robi Roda? Why you act? No, wapi ro geno gikmoko chengmoro kose geno nitie geno nitie yote amoso baba wapi ni baba ni namna hiyo tu lakini utafanya namna gani umeelewa pia tunasalamia Ruto tunamkaribisha aunde serikali tuone vile ataendelea akifanya mambo mengine sisi tuko kumwambia ukifanya makosa tunakuambia si ndio. Hello. Hey, how are you? Yes. Naenda kuona. Nasumbua jamani. Asanteni sana. Mimi nimekuja tu kutembelea watu yangu hapa. Wamefanya mzuri.